Ilikuwa ni jana majira ya saa 7:30 kwenye ofisi za DHL pale. Tulipata taarifa kwamba kuna kifurushi kimoja ambacho kimetiliwa mashaka. Tukiwa tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na maofisa wa DHL. Tulipata hiyo taarifa, tukawa tumeenda pale, tukafanikiwa kupata hili boxi ambalo tulikuwa tumetiliwa mashaka. Na tukaanza kulifungua. Hili boxi kuna mteja ambaye alikuwa amenituma kutoka Turiani Morogoro. Kwamba kuna mzigo ambao ni spare part inaitwa pull inaenda Ontana hiyo Canada kwa kutumia kampuni ya DHL. Baada ya kuifungua kama ambavyo unaweza kaona hapa, ukiangalia inaonekana kwamba ni gear D264 engines ambao kampuni ni hii hapa ambayo imetengeneza Industrial Universe Drive. Lakini pia kifungua ndani zaidi yale tukakutana na kitu kama hichi ambao kiangalia kwa macho kawaida mtu unakuwa uwezo kugundua inaitwa puli. Kwa hiyo jinsi unavyoiona hii hapa tulikuwa tumeivunja eneo hili lilikuwa sawasawa na eneo hili. Kwa maana kwamba hapa napo ulikuwa reli zake zilikuwa kama hivi. Mkanda huo inapita hapa kama unavyoiona. Watu kufanikiwa kuivunja. Sawa. Hivi. Tutagundua kwamba kuna madawa ya aina heavy ambayo yamewekwa ndani hapa. Mtaalamu kabisa. Kuna uwazi huo. Kwa hiyo hii ni poli. Ina uzito wa kama gramu 596 na karibia kilo. Kamanda wa polisi wa viwanja vya ndege Martin Otieno ameiambia Mwananchi Digital kuwa madawa hayo aina ya heroin kiasi cha gramu 596 yalikuwa yakisafirishwa kutoka katika mji wa Turiani mkoani Morogoro kuelekea katika mji wa Ontario nchini Canada. Kamanda Otieno amesema tayari wameshaanza kumsaka mhusika wa mzigo huo ili taratibu za kisheria ziweze kufuatwa. Aidha ametoa wito kwa kampuni za kusafirisha mizigo kwa waangalifu wa mbinu mpya za kusafirisha madawa ya kulevya zinazoendelea kuibuka kila siku ili wasije wakaingia kwenye matatizo. Ningependa tuwaase makampuni yote yanayofanya biashara kutumia vifurushi katika viwanja mbalimbali vya ndege waweze kuwa na X-ray machines ambazo ni madhubuti na za kisasa ili kuweza kudhibiti usafirishaji wa madawa ya kulevya pamoja na madini aina mbalimbali ambao huwa yanasafirishwa bila kutumia vibali vya serikali. Pia napenda kuhakikishia kuwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau wengine wa vyombo vya ulinzi na usalama hapo uwanjani tumejipanga vizuri kudhibiti wahalifu kwa namna hii kwa kasi na nguvu kubwa ili kwenda sambamba na kauli ya viongozi wetu na kauli mbiu yao ya hapa ni kazi tu. Kwa hiyo ijulikane kwamba ni hapa ni kazi tu, waangalie shughuli zingine za kufanya, wasiwe wanajihusisha na vitendo ambavyo vinaenda kinyume na sheria za nchi. Peter Edson, Mwananchi Digital.